Busia County. Yes. Butula Sub County, Marachi West Ward. Mimi ni Kianza, nitaanza na kushukuru wana Jacaranda. Yes. Mimi am a former member of Jacaranda. Kama hii kikundi bado ilikuwa kidogo, tulikuwa tunakutania pale. Zamani nilikuwa naishi hapa Feseit, nilikuwa na kuja hapo kwa Jacaranda, yes. Tunapiga siasa. Na nitashukuru nakumbuka watu kama Nuro Kanga, Omosh Wanawa, wamefanya Jacaranda mpaka inajulikana Kenya mzima. Amidia. Na mimi pia sijasahau Jacaranda. Ndio kwa maana hata nimerudi leo pia mimi nikumbuke mahali tulianzia. Mimi kwa majina vile nimesema naitwa Edgar Ignatius Zotieno na mimi ni member wa ODM. 2022 nili participate kwa nomination ya ODM. Yes. Lakini sikufaulu kupata MCA seat yenye nilikuwa natafuta. Na hii 2027 utapata. Sasa nimevaa uniform. Nimefunga boots, mimi najiandaa kwenda kule Busia, Marachi West Ward, kwa kinyanganyiro ya MCA. Utapata. Na mimi nataka, already nimeanza kutetea watu wa kule Busia, watu wa Marachi West. Mimi nashukuru Gen Z kwa kazi yenye walifanya, kazi ya Gen Z ilikuwa blessing in disguise. Gen Z walipoleta hiyo maandamano yao, imefanya Kenya wa vyama yote imekuja pamoja wameshikana na serikali ya sahi ambayo tuko nayo. Bwana mheshimiwa uko mbele bwana, uko mbele. Hiki usafata. Direct ticket. Mimi vile najua serikali hii yenye tume form ya muungano, the broad based government, itafanya kazi kuliko ile serikali ambayo tulikuwa nayo nyuma. Wewe ndio mheshimiwa. Sasa ile kitu unaweza omba baba Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga. Bia baba. Busia pale. Busia hakuna minister ambaye alichaguliwa pale. Na sasa vile viti ya MC ya ministers imeisha, tunaomba hata kama ni director fulani ama sio director pale Busia, kwa sababu serikali sasa ni broad based. Yes. Pale Western tumepewa Paranya, tunashukuru sana. Lakini pale Busia tusisaulike. Sisi tunataka Kenya ikuwe moja ambayo imeshikana pamoja yenye a strong bond yenye ikuwe iweze kuvunjika. Tunashukuru Gen Z na tunashukuru baba Molo Dinga na William Ruto kukubali kuja pamoja. Yes. Na tunajua from now hakuna maandamano itafanyika Kenya tena. Yes. Thank you. Usera zako mheshimiwa, waambie wananchi utafanya barabara ikue haje, eh? Mimi kwa sera bila nimesema, nimeanza kutetea watu wangu wa Busia. Mabarabara, yes, italimwa access mabarabara kwa pale kwa hiyo Marachi West. Barabara zote lami. Nitajaribu niwezavyo. Nilime barabara zenye zimaribika zile zote nitalima. Nita improve agriculture. Yes. Mazao. Abu sasa mwezimi wa agriculture. Abu kwa agriculture. Sasa kudia. Abu kwa agriculture. Agriculture nitaletea wa farmers. CBC. Na mafunzo ya extension officers. Yes. ili wakulima. Yes. Waweze kutoa ndio mheshimiwa direct ticket, ambia hao direct ticket. Mheshimiwa direct ticket zao. Hapo ndio wanasema, ambia yeye. Maji. Alafu kitu kingine, kuna shida ya maji pale. Maji pia wamama wanaenda kuchukua maji hiyo sasa. Yes. Hiyo nikiingia kama MCA, yes, itakuwa ni ndoto ya kusaulika. Maji kwa kila boma, empowerment. Youth. Alafu upande wa youth tutaweka vikundi, yes, na kuwasaidia na kuwaempower ili waanze kupata mabiashara kidogo kidogo ya kujisaidia. Kila huyu uzi uona melon. Asante sana mheshimiwa. Karibu. Watu wa boda boda tafanya nini? Watu wa boda boda. Eh. Ona mic imeanguka. Boda boda. Yes. Kuja hapa. Ni kazi ya boda boda. Mweke hiyo mic. Watu wa boda boda watafanywa nini? Kuja. Mafuriko. Kazi ya boda boda. Yes.
wa vijana wengi wa boda boda wanapewa pikipiki na wadosi. Mimi nitaweza kusaidia vijana waweze kujinunulia pikipiki wenyewe. Kila yuza pikipiki yake, kila mtu, kila yuza pikipiki na reflector, pikipiki reflector, pikipiki reflector. Kuja uwape pikipiki hapa. Yes. Yes. Haya sana. Kwa majina ni kile songa songa, kila mtu anajua. Na mimi nikiona kijana mwenzangu anataka kusimama, kweli usicheke. Angalia wewe, huyu jamaa amestudy side. Anataka kuchange maisha ya vijana kama yake. Anataka kuchange maisha ya vijana kama wewe. One by one anaenda kusimama home. Umesema ni western side gani? Busia Bumala. Watu Bumala, saa hii wazee wanaenda nyumbani. Hai wazee, unasema kwa mdomo yako kila siku, nimefanya hii somesa mtoto yako. Nimefanya hata maji hakuna mahali huko. Nimefanya njaa iko mingi. Kitu tuseme, tujue enough is enough. Kama kijana mdogo amekuja anataka kusimama huko, saidieni hata yeye pia akienda huko ajisahau, lakini kijana mimi kitasema. Ukienda, Mungu akusaidia. Usisahau watu wako, useme tumbo mbele. Saidia watu, watoto wasome, wamama uletea au clinic, hata barabara tengeneze vile umetengeneza juu. Wakikupea kula na uende uweke tumbo mbele. I'm telling the truth. Next time utafuru na wewe bado ni mwangu. Na ukikuja kwa hii bunge la Jakaranda, sisi we are not after your money. Uza sera zako vizuri. Ukisauza one day ukisa faulu utakuja hapa. This is you watu wa Jakaranda, kasi ndio tunataka. Mr. Songa Songa. Mimi nasema hivi, mheshimiwa. Ulisimama 2022. Na wewe ni mtu wa Jakaranda. Si ndio? Wewe ndio umeanza hapa. 2022 ulisimama ulifail. Hii tunakutoa officially. Na Jakaranda inakupea 1 million. Wewe ndio ufanye nao campaign. Ukifail usirudi. After you ongele speaker hapa kano, new speaker. Utamisaidia pati milioni moja anza leo campaign. Na ukifail usirudi hapa. Mita ngapi? Mita moja. Na ukuja kato kama we ni MC. Mwisimesa choka. Asante. Sawa, tupatia mic. Areta la mic. Lenda na mic. Sasa. I'm going to go to the house. Okay, I'm going to go to the house.